ni aje wa Kenya. Mmeona wanataka kuchukua kile shilingi. So I hope mna take notes. Actually ni poa wachukue kila kitu watu wachekaa tumesota, because 2027 we are not buying their lies. So tell them wao wakikula na fork, sisi tunalala njaa, tumbo zina huma. Tell them wakiongeza expenditure ndio waongeze magari kwa convoy. Ule mwananchi wana tax ndio wanunue Harrier, TX na Ford. Hata 10 bob ya kulipa tuk-tuk and job as ya Ford. Tell them ni sisi tuliwapatia job, na wao wakienda Italy kurome, sisi tuko jobless kwa streets tunateremshaka chrome. Tell them saa hii tuogopi kukufa, juu either way hii njaa itatumaliza. So I hope you're proud. Mmeshuku to promise free education, lakini hata siku moja uniform haijai kuwa sare. I hope you're proud mheshimiwa, time uko na wenzako kinunua maji mkate, while watu na represent hawezi afford vitu basic kama chakula, maji, mkate. I hope you're proud. Si wewe ndio kusema? Sawa. Wacha tulime wewe kuje kuvuna. After all hizi vitu zote ni vitu za dunia. Kukuongelesha ni sawa na kupuliza gunia. Hakuna siku mpia share represent yetu nia. Wale wachache wazuri wacha tuone kama watakuona sisi mpaka mwisho wa dunia. Mmepandisha bei ya kila kitu sahi, mama mboga isi afotishwe kujivuta machozi ya kilia. Mtu wa bodaboda anasema hii safari ilianza vizuri, lakini hapo kwa zebra crossing ndio punda imekuamilia. So wacha katambe, ni nyinyi mmechoose hiyo side, hakuna mtu amewaforce. Wacha katambe, kama unitambui, pia mimi sikutambui boss. Wacha katambe, mnasema mnataka kupea Kenya bright future. True, juu za kayo akishuka alirudishia kila mtu mali yake times 4.